Mwanangu, nataka nikutambulishe rasmi. Huyu ni mama yako, utakuwa ukiishi naye hapa katika nyumba hii. Ninamkabidhi usimamizi wa nyumba hii yote, na kuanzia sasa atakuwa msimamizi wako pia. Heshimu maamuzi yake kama unavyoheshimu yangu. Baba, hapana. Siwezi kukuelewa. Sawa mme wangu, twende. Baba, huwezi kufanya hivi. Maisha lazima yaendelee mwanangu. Kuanzia leo, kila mtu ndani ya nyumba hii atamheshimu Amina. Siwezi kumuita mama. Tafadhali, msigombane kwa sababu yangu. Uamuzi wangu hautabadilika. Kama huyu ndiye mama wa nyumba hii, mimi naondoka. Ukivuka mlango huo, usirudi tena. Sikutarajia angenichukia kiasi hiki. Usijali. Baada ya muda ataelewa. Mama, leo ungekuwa hai, haya yote yasingetokea. Naweza kuingia? Unataka nini? Tafadhali usinichukie. Nataka tuongee hata dakika moja. Sijaja hapa kukuchukulia nafasi ya mama yako. Basi unataka nini? Nimekuja kutafuta nafasi ya kunielewa. Sina cha kuelewa. Na kuheshimu kwa sababu wewe ni mtoto wa mume wangu. Heshima haiombwi, inastahiliwa. Nikikwambia ukweli, huenda utanichukia zaidi. Sema. Baba yako yuko kwenye hatari kubwa. Ndio maana nilikubali kuolewa naye. Acha kuniletea hadithi hii. Kama ningekuwa mwongo, nisingekuja mbele ya mlango wako. Kabla sijawa mke wa baba yako, nilijua kuna watu wanamfuatilia. Unamaanisha nini? Usiku mmoja, nilisikia watu wakipanga kumuua baba yako. Una ushahidi kama ni kweli? Kwa nini hukumwambia mapema? Nilijaribu, lakini hakuniamini. Kwa nini uchague kuwa mke wake? Kwa sababu nisingeweza kumuokoa nikiwa mbali naye. Sawa, nenda kalale. Usiku mwema. Sawa, kwako pia. Amina, ulikuwa unafanya nini huko juu? Nilienda kuzungumza na mwanao. Alikubali kukusikiliza? Hapana, lakini nimeona anaanza kuwa na mashaka. Hilo linatosha kwa sasa. Tukapumzike kesho tena. Kesho usiku kila kitu kitaamuliwa. Na kama atatushuhudia? Basi atajua ukweli ambao nimeuficha kwa miaka mingi. Hapa ndipo tunaweza kuzungumza bila kusikika. Nina hofu, muda wetu unaisha. Kesho usiku faili lile lazima lirudi mikononi mwangu. Na kama limeangukia kwao? Basi kila kitu tulichokificha kitafichuka. Tukichelewa hata kidogo, watatuai. Hawatupata kabla sijamaliza nilichokianza. Nahisi kuna mtu anatufuatilia. Usigeuke nyuma, tembea kama hakuna kilichotokea. Twende ndani. Kesho usiku ndio kila kitu kitaanza. Nitakuwa tayari mume wangu. Nimewafuatilia usiku wote. Wamekutana bustanini kama mlivyodhani. Je, wamezungumzia faili? Ndiyo, lakini hawakutaja limefichwa wapi. Steven, hii kazi ikiharibika, hakuna atakayerudi kuniona. Usiwe na wasiwasi, watu wetu wako tayari. Basi twendeni. Leo usiku tunamaliza kila kitu. Watu wetu wamefika kwenye eneo. Wanasubiri amri yako. Hakikisheni hakuna anayetoroka. Amina, kuna jambo si sawa. Nahisi kuna mtu anatufuatilia. Nami nimehisi hivyo tangu tulipotoka bustanini. Usimwambie mwanangu chochote kwa sasa. Tumefika. Tunasubiri maagizo. Endeleeni kufuatilia. Msifanye chochote mpaka mpate ishara.
Kumbuka nilichokwambia, mwanangu asijue chochote kwa sasa. Nimekuelewa, lakini tutaficha ukweli huu mpaka lini? Mpaka nihakikishe yuko salama. Nitafanya ulivyoniambia. Asante Amina. Endeleeni kufuatilia. Msifanye chochote mpaka mpate ishara. Msifanye chochote mpaka mpate ishara. Amina, faili hili si la kawaida. Ninaelewa, lakini kwa nini watu wengi wanalitafuta? Kwa sababu wanahofia ikifika mikononi mwa mtu asiye sahihi. Ndio maana umesema mwanangu asijue chochote kuhusu mambo haya yote yanayoendelea hapa sasa hivi na baadaye. Umesikia hiyo sauti? Ndiyo, imetoka nje. Mkuu, ulinzi ni mkali kuliko tulivyotarajia. Usijaribu kusogea zaidi. Nimerudi nyuma, tunasubiri maelekezo yako. Boss, nimejaribu kusogea getini, lakini ulinzi ni mkubwa sana. Hatuwezi kuingia kwa nguvu. Nilijua wangekuwa tayari. Hakuna mtu anayefanya hatua yoyote bila amri yangu. Sasa tufanye nini? Subiri. Kila ngome ina mlango wake. Tutawapata wakitoka wenyewe. Nimekuelewa boss. Macho yangu yako kila upande. Vizuri. Hakuna anayejua tupo hapa. Leo tunakusanya taarifa, kesho tunachukua hatua. Boss, ulinzi ni mkali sana. Hatuwezi kupenya usiku huu. Nimeona. Hatutaki kupoteza watu wetu bure. Unatoa amri gani? Rudini nyumbani wote. Pumzikeni, lakini kesho asubuhi anzeni kutafuta njia nyingine ya kuingia bila kugunduliwa. Sawa boss, nitawakusanya wote na tutaanza mpango mpya. Na kumbuka, hakuna mtu afanye jambo kwa pupa. Safari hii lazima tushinde. Kwa leo inatosha. Kila mtu arudi. Kesho tunarudi na mpango mwingine. Mmemsikia boss? Panda kwenye magari. Hakuna mtu abaki hapa. Kesho asubuhi tunakutana tena. Mke wangu, naondoka kwenda kazini. Jitunze, nitarejea salama. Safari njema mume wangu. Mungu akulinde. Nitakusubiri. Hello? Halo mpenzi, habari yako? Leo nina muda, naomba unitoe out. Tunatamani tukakae pamoja kidogo. Hakuna shida baby, jiandae. Nitakuja kukuchukua baada ya muda mfupi. Sawa baby, nitakusubiri. Umeshapumzika? Ndiyo. Leo hakikisha mikutano yote inaanza saa 3 asubuhi. Ripoti ya mauzo iwe mezani kwangu kabla ya saa 6. Sawa mkuu, nitatekeleza maagizo yote mara moja. Dak, unakuja kama ofisi ya baba yako? Haya sio mavazi ya kuja nayo katika kampuni hii. Jiheshimu kwanza, ndipo uingie. Nimekuja kumwona bosi. Sina muda wa kufundishwa mavazi. Hakuna mtu atakayenizuia. Bila miadi huwezi kuingia. Heshimu taratibu za kampuni. Dak, simama! Huwezi kuingia hivyo. Nimeingia sasa. Utafanya nini? Ulitaka kunizuia, umeshindwa. Dak, umevuka mipaka. Hii ni ofisi, sio sehemu ya kufanya fujo. Mpendeza Mwenyezi Mungu. Usipite njia haramu. Utakuja kuniacha kwenye wakati mgumu mama yako. Angalia haya maisha ninayopitia. Ngao yangu ni wewe. Fimbo yangu ni wewe. Msaada wangu ni wewe, Charles. Tambua kabisa wewe ndio kila kitu kwangu.
Kimbilio langu ni wewe, njia yangu ni wewe, hazina yangu pia ni wewe. Kuwa makini. Iwe mvua, iwe jua, uwe usiku, uwe mchana, iwe asubuhi, maisha haya lazima yatabadilika. Basi. Sawa. Na mimi napenda maisha yabadilike, lakini pita njia iliyo salama. Neno langu siwezi kubadilisha, pita njia iliyo salama. Hilo sina jengine. Sio eti nataka nibadilishe maisha, unaenda yani njia isiyo stahili. Hapana. Siwezi. Chazi nikwambie tu. Sipo tayari. Mambo. Kwani huwezi kwenda kukaa kule? Si ukakae kule? Aisha, siku hizi upo mbali sana. Kila nikijaribu kukaa karibu yako, nahisi kabisa moyo wako ulishaondoka zamani. Mbona unakimbia kando na mimi? Mwanamke hachoki kupenda, ila anachoka kusubiri matumaini ambayo hajui hata yatafika lini. Maisha yamenichosha, njaa nayo imeniua kabisa yani. Mbona sikuelewi mama? Bonge yako ni kama mtu aliyokabidhiwa kifo na sio mapenzi tena. Utanielewa lini? Utanielewa siku njaa itakapofika kooni na kukufundisha kuwa mapenzi bila pesa ni mzigo unaumiza tu uongo. Kila siku tunaana matumaini ya uongo na kuamka tukiwa tuna hofu ile ile. Nini maana yake? Kwa hiyo unataka kuniacha kwa sababu nimeyumba toke mchome? Yale mapenzi yote, ule upendo wote, yale matumaini ulikuwa unanipa kila kukicha, unataka kuniambia thamani yake ni makaratasi tu ya benki, si ndio? Sikiliza nikwambie kitu. Mili yako wewe inaenda kuzama, na mimi siko tayari kuzama na mtu ambaye anashindwa kujiokoa hata mwenyewe. Nataka kutengeneza kesho yangu. Nataka kutengeneza kesho yangu iliyo bora. Na sio kuendelea kung'ang'ania na mapenzi ambayo yananiumiza kila kukicha. Siwezi. Siwezi Alidi. Siwezi. Aisha. Aisha.